Yani, nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi. Tukaongea, tukasema, tuweke kongamano ya watu. Si dialogue na Bwana Ruto. Ilikuwa ni people's dialogue. Ati wa Kenya waende sisi, tukae pale. Ili tuongee kama wa Kenya. Sio atikuenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa ni maneno tulikuwa na maneno. Ata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue. Hataki mambo ya dialogue. Sasa haya maneno watu hawakuelewa vizuri. Manake pale tuko hapa. Kuna hasira mingi zaidi. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii umefukua maiti kule Kware kule ni kule Mkuru kwa Njenga. Watu ambao wanawawa kama wanyama. Tulisema huyu Bwana Koome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC. Mambo bado yuko kule kwa Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague. Nikamwambia wakati yako itafika. Kilio cha kifo halisikii dawa. Sasa Bwana Koome jana tulisema atoke na akatoka. Haitoshi. Yule Bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatonga hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe. Ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambaye ziko. Vile Orengo alisema, hawa vijana walienda bunge. Wakaenda katika mahakama kuu. Walikuwa nataka waende ikulu. Iye manaki sheria ni nini? Inanyesha kwamba vote no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive. Kura ya kutokuwa na imani na hizo vituo viungo vitatu vya utawala.